Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Omedia, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami nilipata kwa Borogist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Omedia kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumza mjadala sana chini baada ya CEO kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia mzee Diamond bwana. Kuachana makavu hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize, lakini pia kumchana makavu mzee mzima Rich Mavoko, lakini pia kumchana makavu mzee mzima Levan Van Boy na Diamond, kuzungumza kusema kwamba msanii yoyote ambaye anatoka kwenye record label yangu ni ngumu sana kufanikiwa, lakini pia ni ngumu sana kushinda kesi, kwa maana kwamba wasanii wengi sana ambao nilikuwa nikiwamiliki wamekuwa wakiforce kutoka kwenye record label yangu, na tumekuwa tukienda kisheria kabisa, na mimi huwa nashinda kesi, kwa maana kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anatoka kwenye record label yangu ambaye anatoka chini yangu alafu akashinda kesi, na atakapotoka kwenye record label yangu ni ngumu sana kufanikiwa, na ndio hiki ambacho tunakiona. Lakini Diamond amefika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba Wasafi bwana, kiukweli kila mtu anafahamu venye jinsi ninavyoinua wasanii na venye wanavyofanya mafanikio, kwa maana kwamba mafanikio yote ambayo tunaona nao wasanii ambao wametoka kwenye record label yake mzee wa Diamond bwana, wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mzee wa Diamond, kwa dhahiri shahiri kwamba Diamond bwana, kuna vitu ambavyo anawafanyia wasanii wanapokuwepo kwenye record label yake, lakini wanapoondoka kwenye record label yake bwana, inakuwa ngumu sana kufanikiwa, na hili bwana tunaliona kwa msanii Rich Mavoko tokea ameondoka kwenye record label ya mzee wa Diamond bwana, mpaka sasa amekuwa akiyumba sana kwenye upepo wa muziki, kwa maana kwamba kila anachokifanya imekuwa cha kawaida sana, kwa maana kwamba ahiti kama vile alivyokuwa kihiti zamani, kwa sababu tunamfahamu Rich Mavoko bwana, kipindi fulani alikuwa akihiti kinoma noma, na kiukweli watu wengi walikuwa kimshindanisha Rich Mavoko na mzee wa Diamond kipindi fulani hivi, na Diamond akapata wasaa kumsajili mzee mzima Rich Mavoko na hiyo record label yake ya Wasafi, na tuliona Rich Mavoko wakati yupo kwenye record label ya mzee wa Diamond alikuwa akifanya poa sana, lakini tokea ameondoka kwenye record label ya mzee wa Diamond bwana, ameyumba kweli kweli. Ni kauli ambayo baadhi ya mashabiki wameunga mkono kwa kile ambacho ningezungumza Diamond, kusema kwamba huenda Diamond bwana, kuna kitu ambacho anawafanya wasanii wake na ndio maana anakuwa kubwa, lakini wakiondoka tu hapo Wasafi basi huwa wanapotea mazima. Lakini tukirudi kwa mzee mzima Levan bwana, Vivian Boy naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chini ya record label ya mzee wa Diamond, ambapo Levan tokea ameondoka kwenye record label ya mzee wa Diamond bwana, kiukweli naye pia kama vile ameyumba hivi, japokuwa Diamond amezungumza kusema kwamba msanii yote ambaye anakuwa hapo Wasafi akishapata ule ukubwa fulani hivi ni ruksa kuondoka, kwa maana kwamba hiyo record label ya mzee wa Diamond bwana huwa ina mchezo kuwatoa wasanii chini na kuwapa majina, alafu baadaye wanapofikia hatua ya kujitegemea, wanapokuwa tayari wameshafanikiwa, basi Diamond huwa anakubali wasanii kuondoka kwenye record label yake ili waweze kujitegemea. Kwa hiyo Levan naye pia inaonekana ni miongoni mwa wasanii ambao tayari wameshafikia ule ukubwa, sasa tayari waliingia katika mizozo na Diamond kutengeneza mazingira ya kuvunja mikataba na nini. Tuliona Harmonize amini Levan alilipishwa pesa na mzee wa Diamond na alilipa ile pesa kuvunja ile mkataba, na Levan baada ya kuondoka kwenye record label ya mzee wa Diamond bwana, wote tunafahamu kwamba alianzisha record label yake inajulikana kwa jina la Next Level Music, na kiukweli mwanzo ilikuwa ikihiti kinoma noma na watu walisema kwamba Levan atakuwa miongoni mwa wasanii ambao kweli watasukuma gurudumu kivyao, kwa maana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao watasimama wao kama wao na watasimama hata kuwa kama Rich Mavoko. Na wengi walizungumza mengi sana kufika mbali kusema kwamba Levan bwana, tokea ameondoka Wasafi alikuwa na heshima sana mzee wa Diamond, hakuwahi kuzozana hata kidogo, wala hakutengenezea mazingira mabifu kama alivyofanya mzee Harmonize. Mpaka sasa bwana, Harmonize naamini na mzee mzima Diamond wana mabifu, lakini yeye Levan bwana, hicho kitu hakikuwepo kabisa kwa upande wake, na wengi kusema kwamba Levan bwana anaweza kufanya makubwa sana kuliko wasanii wengine ambao ameondoka hapo Wasafi. Lakini tukija tukaona kadri siku zinazidi kwenda, Levan akawa anazidi kushuka kimuziki, kwa maana kwamba muziki wa Levan haukuwa ule ambao tokea ameondoka pale Wasafi, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza bwana, Levan amemsaini msanii mmoja tu hapo kwenye record label yake, na msanii huyo pia hakuna chochote ambacho anakifanya mpaka hivi sasa. Msanii huyo anajulikana kwa jina la Mac Voice, na ukweli ni kwamba hakuna chochote ambacho anakifanya. Kwa hii kauli ambayo amezungumza Diamond bwana, uende kalaba ina mashiko, kwa sababu wasanii wote ambao ameondoka kwenye record label yake licha kuwa yeye mwenyewe amewatunuku waondoke, lakini tunaona kwamba swala la wao kuendesha muziki bwana limekuwa gumu kwa upande wao. Tukirudi kwa mzee mzima Harmonize bwana, naye pia hivi sasa kama vile ameanza kuyumba. Mwanzo Harmonize alikuwa poa sana, na wengi kusema kwamba Harmonize bwana ni miongoni mwa wasanii ambao Diamond kama anatumia nguvu za kishirikina amemshindwa Harmonize, kwa sababu tokea ameondoka kwenye record label ya mzee Diamond bwana, hapa naizungumzia Wasafi, Harmonize bwana alikuwa moto wa kuotelea mbali, mpaka mwenye Diamond alikuwa akimwogopa Harmonize kusema kwamba huyu Harmonize aliofika hapa sasa ni kama anaweza kufanya competition na Diamond, kwa kwamba Harmonize alikuwa akipata show nyingi nje Tanzania.
Tanzania, lakini pia Harmonize alikuwa akipata deals nyingi kwa kweli. Lakini hivi sasa huyu Harmonize tunayemzungumzia hapa sasa hivi ameshuka kwa kweli kimziki, na wengi kuzungumza kusema kwamba Harmonize amedrop pakubwa sana kwenye swala la muziki, na wengi kuamini kauli ambayo amezungumza Diamond kusema kwamba ni kweli bwana Diamond msanii yote ambaye anatoka kwenye record label yake ni ngumu sana kufanikiwa. Huyu Harmonize ambaye tulikuwa tukimsifia mpaka sasa tunaona ameanza kuyumba kweli, ni kwamba hiki ambacho Diamond amekizungumza bwana kina ukweli, kwa sababu Harmonize naye pia hivi sasa ameanza kuyumba. Japokuwa baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba kinachomfanya Harmonize ayumbe ni swala la mapenzi, kwa kwamba tokea ameanzisha mahusiano na bibie Kajala Masanja bwana alimkomba pesa zote, na ndio maana Harmonize ameyumba. Lakini pia huyu bibie Posh Queen naye amekuwa akimchuna pesa nyingi sana mzizi wa Harmonize, kwa hiyo dhahiri shahidi ya kwamba sio Diamond bwana, yeye mwenyewe Harmonize ndio ameyataka haya kwa kunyendekeza sana mapenzi kuliko kazi, na ndio maana amekuwa akiyumba sana kwenye swala zima la muziki. Lakini pia amekuwa akidrop hata record label yake ya Konde Music already hivi sasa imeyumba kweli kweli. Kwa hiyo hivi sasa bwana, hapa Tanzania record label ni moja tu ya mzizi wa Diamond hapa anazungumzia Wasafi, ambao pia imekuwa ikipeperusha vizuri bendera ya nchi yetu Tanzania, kwa kwamba kila anachokifanya lazima kiwe kinaenda. Kwa hiyo dhahiri shahidi ya kwamba Diamond kuna vitu ambavyo huwa anawafanyia wasanii wake, endapo kama wanaondoka pale Wasafi, basi vile vitu huwa anavua na viacha pale Wasafi, na wanapokuja kujitegemea maisha yanakuja kuwa magumu sana. Ndio hiki ambacho nakiona ambacho nimekusogezea hapo mpenzi fadhili wetu wa Bomedia. Wasanii wote ambao wametoka kwa mzizi wa Diamond bwana wamekuwa wakiyumba kweli kweli, mpaka sasa hakuna kile ambacho anafanya kikaenda kama ilivyokuwepo hapo Wasafi. Kwa dhahiri shahidi ya kwamba Diamond huenda kalaba kuna nguvu fulani ambazo anazitumia kuendesha hizi record label zake na kuendesha wasanii, ndio maana kila anapoondoka na record label yake basi huwa wana drop katika swala zima la muziki. Kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ambacho amekizungumza mzizi wa Diamond. Sasa wewe mpenzi fadhili wetu wa media, unanicha kuzungumza juu hiki ambacho nimekusogezea, unazani kwamba ni kweli haya ambayo amezungumza Diamond, ni kwamba hawa wasanii ambao wanatoka na record label yake lazima waje kuyumba kiuchumi, ni kwamba Diamond anatumia nguvu za kishirikina, au kuna namna ambavyo Diamond anatumia kuendesha wasanii, endapo kama anaondoka na record label yake huwa wanajiendesha tofauti na yeye ambavyo alikuwa akifanya? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend babo media, ambacho naomba tu nikuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of our registered Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back in our see for more updates.